Ba, wene leo diya na abadi. Uyari kwenye badi ya kumake no kana kayole. Uyo kade hiya na hati ya mayangai. Ino kare nike nizi yona katue ngobe. Ati agiri kwenye badi. Uyo hiri ya kiuga. Ati agiri kwenye. O diya na abadi lewe. Nekiore na goto ero diya na abadi le uhuru muiga ikinyata. Ure ya mogo wekazi kere li uhuru. We niego kwera rege na rege. We are not fools. Na wadhani waku. Na kereore edha. Dokuona. You will